Huyu rais wetu anajaribu hajaribu. Na mimi nataka ni muhakikishie watu ya Kurisoi. Wale wanapigia rais makelele muachana na hawa. Huyu rais ni mungwana na amepanga kazi ya Kenya imepangika. Na mimi niko pale kumsaidia. Na mtu yeyote akileta nyokonyoko nitaonana na yeye. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu ya Kurisoi. Kwa hivyo mimi pia nataka ni mshukuru kwa kumchagua huyu mjumbe mtai kwa tikiti ya UDA. Pia nataka ni mshukuru kwa kumchagua Governor Susan Keheka. Pia nataka ni mshukuru kwa senator wetu Mama Keroche. Na pia mama county wetu huyu Chelule. Na kwa hivyo watu ya Kurisoi tunashukuru sana, na rais atapanga kazi yenu na itapangika. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wangapi wanasema rais aendelee kupanga kazi ya Kenya, aendelee kupanga? Asanteni sana.